Hujambo na karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran vimetoa pigo la kimkakati kwa utawala wa Israel pamoja na Marekani. Vita hivi kwa namna ya kipekee vinaonekana visingekuwa na haja kulingana na makubaliano ya sasa kati ya Marekani na Iran, na vinaibua maswali iwapo kulikuwa na haja yoyote ya mapambano kati ya nchi hizo. Makubaliano ya uelewano yaliyotiwa saini na rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Iran Masoud Pezeshkian yanaweka wazi athari za kisiasa, kijeshi na kiuchumi za uamuzi uliochukuliwa bila uangalifu wa kuishambulia Iran tarehe 28 Februari. Gharama za kibinadamu za vita hivi tayari zinaonekana wazi. Maelfu ya watu, wengi wao wakiwa ni raia, wameuawa nchini Iran, huko Lebanon, Israel, lakini pia na hata katika maeneo mengine katika Mashariki ya Kati. Marekani kwa upande wake na Israel zimepata pigo la kimkakati. Utawala wa Tehran ulikumbana na hofu yake kubwa zaidi. Operesheni ya pamoja ya kijeshi iliyolenga kudhoofisha au kuangamiza iliyohusisha Marekani, taifa lenye nguvu kubwa duniani, na Israel ambayo mara nyingi huonekana kama nguvu kuu ya kijeshi Mashariki ya Kati, ilishindwa. Hata hivyo, utawala bado haujaanguka, lakini pia umeendelea kuimarika. Hii imeleta hofu ya kisiasa kwa Marekani na Israel, lakini ni wakati ambapo bado Israel inaendelea kupambana huko Lebanon, lakini bado hofu inaendelea kuwepo kati ya nchi hizi. Ni wakati ambapo Marekani imetazama hali ya kuyumba kwa uchumi wake, lakini pia kuyumba kwa uchumi wa ulimwengu, kwamba hili lingesababisha hali kuwa mbaya zaidi. Ni wakati ambapo serikali ya Israel ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeonekana kuwa ni dhaifu katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Mkakati wa Iran wa kufunga mlango wa bahari wa Hormuz, hatua ambayo ingeathiri takribani 1/5 ya usafirishaji wa mafuta na gesi duniani, pamoja na mifumo mingine muhimu ya uchumi wa kimataifa, umemlazimu Donald Trump kukubali mfululizo wa masharti ambayo yamewakasirisha na kuwatia hofu wapinzani wakali wa Iran ndani ya Marekani na serikali ya Israel. Makubaliano hayo yanapendekeza kusitishwa kwa vita nchini Lebanon, Israel ikisema haiwezekani na inasisitiza kuendelea na uhuru wa kijeshi nchini humo, hali ambayo inaweza kuongeza mgawanyiko kati ya Israel na Marekani na kuwanufaisha wapinzani wakali Iran wanaopinga maelewano yoyote na Washington. Hata hivyo, moja kati ya pigo la kimkakati ni kutoelewana kwa Marekani na Israel. Iran imepata ushindi wa kutofautisha nchi hizi. Ni nchi ambazo zimekuwa ni maadui wakubwa kwake kwa muda mrefu. Hata hivyo, Marekani imekubali kuondoa vikwazo dhidi ya Iran na kwamba wa Iran sasa watafanya biashara ndani ya siku 60, jambo ambalo litaweza kusaidia kukua kwa uchumi wao kwa muda mfupi kama kutakuwa na mipango mikakati ya taifa hilo katika kutengeneza hali ya kiuchumi kwa muda mfupi. Kwa upande mwingine, ili kufungua tena mlango wa Hormuz, Marekani imekubali kuondoa mzingiro dhidi ya bandari za Iran, kusimamisha vikwazo vya kiuchumi vinavyoruhusu Iran kupata mabilioni ya dola kupitia mauzo ya mafuta na kuanza mchakato wa kurejesha mali za Iran zilizozuiliwa nje ya nchi. Hii yote inafanyika kabla ya mazungumzo magumu kuhusu mpango wa nyuklia. Lengo ni kurejesha hali iliyokuwepo kabla ya Februari 28, siku ya vita vilipoanza, ambapo mlango huo ulikuwa wazi na mazungumzo ya nyuklia kati ya Marekani na Iran yalikuwa yanaendelea. Makubaliano hayo yanatarajiwa kuhusu mazungumzo kuanza upya na meli kupita tena kupitia mlango wa bahari wa Hormuz. Antony Blinken, aliyekuwa waziri wa mambo ya nje katika utawala wa Joe Biden, aliandika katika mtandao wa X kuwa mafanikio pekee ya usitishaji wa vita ni kufunguliwa tena kwa mlango wa Hormuz ambao tayari ulikuwa wazi kabla ya vita, akiongeza kuwa Marekani inaonekana inalipa Iran ili kufanikisha hilo. Swali kuhusu lengo halisi la vita hivi linaendelea kujitokeza na halitaondoka kirahisi. Wataalamu wanasema huenda hii ikawa kosa kubwa zaidi la sera za nje za Donald Trump hadi sasa. Vita hivyo pia vinaweza kuashiria mwisho wa kisiasa wa muda mrefu kati ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, ambaye anakabiliwa na uchaguzi wa Oktoba na atahitajika kujibu maswali kuhusu mapungufu makubwa ya kiusalama katika historia ya Israel, ikiwemo kushindwa kwa vyombo vya ujasusi kugundua mpango wa Hamas wa shambulizi la Oktoba 7. Iran ilikuwa ikifahamu uwezo wake wa kufunga Hormuz kama vile Marekani ilivyokuwa inafahamu kupitia jeshi lake na vyombo vya ujasusi.
Hata hivyo, Ali Khamenei, kiongozi wa zamani wa Iran, alikuwa na tahadhari na hakutaka kutumia mlango huo kama silaha. Baada ya kuuawa kwake na wasaidizi wake katika mashambulizi ya awali ya vita, warithi wake walichukua msimamo mkali zaidi na kuamua kufunga mlango huo, na huu ndio ulikuwa ushindi wa Iran katika vita hivi. Hatua hiyo ilionyesha uwezo wa Iran kudhibiti njia muhimu ya uchumi wa dunia, silaha ambayo haiwagharimu sana ukilinganisha na maadui zake na hata marafiki wanaomzunguka waliotumia fedha nyingi kujenga kambi za kijeshi Mashariki ya Kati. Mtazamaji, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi usisahau kulike, kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Naitwa